kuna kikosi maalum, kikosi kikubwa sana. Kikosi hichi yasemekana imetoka Nairobi. Nimepata complaint zaidi ya watu 50 wamekuja kwa ofisi yangu. Hao watu wanajifanya ni maagent wa Safaricom. Wako pale ferry, wako Mombe tayari, wako Naivas na mtu hapa. Wanaibia watu, wanajifanya ati simu, sijui service, lete to promotion in my t-shirt na wako na magari yao na wako wengi sana. Kwa hivyo wametapeli watu mji wa Mombasa, watu wameibiwa zaidi ya mapesa na mapesa zaidi ya laki. Kuna mama jana amekuja, ameibiwa 45,000. Amelia sana kwa ofisi yangu. Na tumejaribu kufatizia, nimeinvestigate maswala haya, and I've realized kuna cartel kubwa sana. Na wahusika wakuu, si wengine, ni county ya Mombasa, especially inspectorate. Hawa ni wezi kutoka Nairobi, wanachifanya wacheza karata, mara siju promotion wako na magas, baiskili, siju utapata t-shirt, na sahi ni msimu wa festive wa December, wameingia wanatapeli watu sana. Polisi, hata ukiripoti, OB tunazo nyingi sana, hatuoni natija, hatuoni watu wakisaidika. Kwa hivyo tunaambia, serikali ya county, pamoja na national security, Matiangi, polisi wako Mombasa, wako na makatel, wanaibia watu kwa mchezo wa karata na masafaricom na masimu, wanachukua simu za watu, bonga pointi, sijui wanaangalia, sijui utapata hii, watu wanalia sana, watu wameumia. Yaonekana mapolice bosses hapa Mombasa wameshindwa na kazi yao. We will mobilize people. Mkiwaona Mombe tayari, mkiwaona Likoni, mkiwaona Naivas, mtu hapa, pigeni kamsa, tokeni, fukuzeni hao watu.